Unajua tukisema bottom up tunasema ni kuinua kina nani? Hustlers. Bas baada kwenda sasa paka. Wewe tulia wewe. Hello, tulia dawa. Wewe relax. Eh, tulia na mwache kelele hapo. Bas. Kimwache kelele paka county. Nebo LKO mara ya kwa. Watu wa Kedoa mjambo. Harambee. Harambee. UDA. Tusalimiane namna hii watu wa Kedoa, Kedoa, Kedoa. Asante sana. Sisi tumekuja sehemu hii ya Kedoa tukijua ya kwamba nyinyi ni wale ambao tumeamua ya kwamba Kenya sasa na uchumi ya Kenya lazima ijengwe kutoka chini kwenda juu, kwa sababu kwa miaka mingi sana tumetumia top down, lakini sasa tunataka kuanzia mwananchi kama huyu mwenye anauza kuku na mayai. Tunaanzia huyu wa mboga, huyu wa wilbaro, huyu wa bodaboda, na ndio sasa tumekuja hapa kujenga wale vijana wa bodaboda ndio waweze wakaendelesha uchumi yao. Mheshimiwa naibu wa rais, ninajua ya kwamba ulianza safari 2013 na Rais Uhuru Kenyatta ya kuunganisha Kenya, ukaenda mpaka ukaanzisha chama cha Jubilee. Kusudi yake ni kuhakikisha Wakenya wamewekwa pamoja, lakini yule shetani pepo ambaye hapendi umoja wa Wakenya akaingia nyumba, akaiba ile ajenda mlikuwa nayo, akavunjavunja, akavunja Jubilee. Jubilee saa hizi ni chama iko chini ile ile ilikuwa sisi kwa sisi, hata sisi kwa sisi ni better kuliko Jubilee, kwa sababu yule mganga alipoingia ndani amekuja amevunjavunja Jubilee. Saa hizi rais yule mwenye alikuwa na chama na wanachama 200 members of parliament akikutana na wabunge saa hii hawezi hata kukutana na wabunge 10, kwa sababu ya chama. Hata wale wachache wenye walibaki siku hizi wameingia kitendawili, hakuna mtu anataka kuwa identified na Jubilee. Ndio sisi wenye tulitaka Jubilee wabunge 160 tumeshikana pamoja na Wakenya wale milioni 8 wenye walipigia Jubilee, na wale wako wameshika kuna wengine milioni 2. Sisi wote milioni 10 tumeingia chama cha UDA kusudi kuunganisha Kenya na kuvunjavunja ukabila ili tujenge nchi ambayo nia yake ni kuweka Wakenya pamoja. Watu wa Kodoa, mmependa umoja wa Wakenya? Mnapenda tuingie Jubilee, kutoka Jubilee tuingie UDA? Sisi wa Kenya 10 million voters mmekubali na wao wa Kenya wengine milioni 10 tuingie UDA, tujenge uchumi kutoka chini mpaka juu. Mmekubali namna hiyo? Naibu wa rais, sisi wenye tuko UDA tunataka kutangaza wazi, hakuna kitu mtu ya kileta wili anatatuambia. Alikuja kwa Jubilee 2018 akafanywa kuingia advisor mkuu wa Uhuru Kenyatta. Advice yake ya kwanza akamwambia Uhuru Kenyatta awachane na bifu agenda, awachane na manufacturing, awachane na mambo ya agriculture na food security, awachane na mambo yote yenye yanahusiana na housing, na awachane na mambo yote ambayo ingetusaidia sisi tuhakikishe kwamba afya imewafikia Wakenya. Advice ya pili alipatia Rais Uhuru Kenyatta ni kuvunja projects zote zenye ziko Kenya. Ile hospitali ya Kipenyo akamwambia wachana nayo. Ile damu ya Bosco akamwambia wachana nayo. Ile mambo tulikuwa tunafanya ya kuhakikisha kwamba tumejenga ile maji ya kupeleka Nakuru na Kericho, akasema wachana nayo.